chi vechi location cha Gesima niko litukolia lero vaikirana asebarasa yaliganiwa no assistant county commissioner Omasaba North asekeringa kyoko kwanira chinchira choko genderia na gotinya obalindime ye ward yo ya Gesima muliko yo niko boiko ikiranwa na abo bisa abo balindikurwa se sub county ya Masaba North Felix Nyakundi na mange Obo semi ni kubwarwe kwa gochia saba na inchi vechi location chie wadi ya Gesima ase varase yoyariga ni kwa numu assistant county commissioner we wadi yobwa na George Mutuku. Yuase nguwana ya yo singerera igoro ya waibori kwa ikaba na babange na kumanye kio wako kora. Unenchere ya moyo kokea ni obo saribu we chingencho chionsi. Wazazi wengi hapa, bile nimekuwa nikisema kwa baraza zangu, ndiyo wanaendelea kufundika watoto wao wakifanya madhambi. Mtoto wako anakuja na simu mpya, unajua afanyi kazi. Mbwa wa kwanza kumwambia nipige picha. Haujamuuliza hii simu ya 2020 umetoa wapi? Na ufanyika? Sisi wazazi. Ndio tunachangia haya mambo. Na ujue mswali anasema mtoto mleavyo ndivyo? Ndivyo kwapo. Na watoto wazazi tuendelee kuchunga watoto wetu. Watoto wetu tumeachilia. Ukienda kwa hizi masoko, ukienda Gesima, ukienda kuna sehemu hapa Mocheno pande ingine, Mocheno pale kwa market. Kuna mahali hapa panachezwa kamari. Na vijana wetu ndio wanacheza hiyo, si ndio? Yes. Na mikutano yangu yote nasema mzazi wewe ndio kuna jukumu la kwanza kulinda mtoto wako. Wakati umekuja baraza, mtoto wako umemwacha wapi? Unajua anachokifanya? Hayo ni maswali tunajiuliza. Kama ni mtoto wako msichana, ako wapi? Kwa sasa. So we have to be very careful. Boy goni gaga nira wananchi kubwaterana ne serikali kweneke binyogwe bitindi ngo sirabire ase binyoro. Unenchere ya moyo go ikirani ogo chika kwa mokonyi bo moraibu ensomo sike rigadi gashagwa. Sisi tukishikana, the administration, the security officers, na nyinyi wananchi. That is the moment tutasonga bele. Suyo mambo ya pombe lazima ishe. Anyone who is collecting protection fee, lazima ifike. And that is a government directive. That is from the deputy president. The deputy president represents the presidency. Kupa moja. Na sisi tuko kwa ofisi ya? President. So we have to also. Lazima tutekeleze maagizo yote ambayo rais anatoa kwa ground. Ndiyo kukuwa na discipline kwa hii kazi. Hapa na inchi ya baboiko, niko banyo robo semi igoro ye mirobirio je serikali kwenye kiangwe tene nerabare aso kwa kole binto biyavo vya kerali tuko. Kwa kwa hini koro haba mtubaye vichingu ya hini babi empowered, ya community have empowered, eh woman, goro yongole mi, na mahana anda mahani. Ya hini etake tenga, abu wana inchi, bae uwezo, ni chingu nicho kwepa nyo vichingu biyavo. Asege kareke uyobo igonyo orali bagali kukua na nava na inchi nomu deputy county registrar we chindemiru ase county ya Nyamira bwana George Maina uyoba semia igoro ya mangana ye chindemiru. Tigwezea hadi mambo ikiwa mbaya unakuja kwa ofisi ukiwa umeshikiliwa. Ndio unakuja kusema ati wacha niipeane sasa kwa mke wako. Kuondoa ama kuleta hilo shamba kwa jina lako tunaifanya na siku moja na hautalipa stamp duty. Na pia wakati wa succession, ile stamp duty unalipa wakati wa succession ni kidogo sana. Ile ushuru unalipa. Stamp duty ni shilingi 200. Kurua segeti Kenya Biosi Meje Sub County ya Masaba North County ya Nyamira ngo reporter ya Eta ya TV. Chen Felix Nyakundi.